Today I want you to ask him. He is already in you. Come on, my God. I want you to ask him. Today, from today, start manifesting your power through me. Are we together? Tuko pamoja? Mwambie Roho Mtakatifu kuanzia leo. Nataka uanze kudhihirisha nguvu zako ukitumia mimi. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Siku ya leo. Nimesikia neno lako. Nisamehe. Nisamehe. Mahali nimetembea. Bila nguvu zako. Mahali nimefanya hii injili. Ikue kama dini. Nisamehe. Kuanzia leo. Roho Mtakatifu. Uliyemfua Yesu kutoka kwa wafu. Ile nguvu ilimfua Yesu kutoka kwa wafu. Inafanya kazi ndani yako. Kuanzia leo. Ninakuomba. Chukua hii chombo. Chukua nafsi yangu. Chukua maisha yangu. Chukua mwili wangu. Anza kuutumia kuonyesha nguvu zako. Ninakataa. Kufanya kazi yako bila nguvu zako. Leo, chochote kile kimekuwa kikinizuia kufurahia
every powers of darkness, rulers of darkness, principalities that have been hindering you from enjoying the labor of your hands, every generation of curse that have been hindering you from enjoying the work of your hands, by the power of the blood of Jesus, I break, I destroy, I render powerless all those powers, I destroy by the power of the Holy Ghost, I render them powerless. In the name of Jesus. Hallelujah. Kila magonjo. Because. Ukipata pesa. Mikosi na ikula. Ukipata pesa. Mikosi na ikula. Inoni kwa lepo yusema juu. Uzama Bwana Yesu. Nakata. Nakata. Mikosi yote. Mikosi yote. Abaye mekua ikikula. Kazi ya mikono yangu. Abaye mekua ikikula mali yangu. Leo. Leo. Naikata. Naikata. Milango yote mekua ikitumia. Kuingia maizani yangu. Naifunga. Naifunga. I close all those doors. That the destroyer. I've been using. To eat my wealth. In Jesus' name. Jesus. Father. Every destroyer. That's been destroying their health. Destroying the work of their hands. Today by the power of the Holy Ghost. I destroy the destroyer. I destroy the destroyer. I destroy the destroyer. Rikama soko ribakansarabasa. Ribamo sikarama kandorobosi. Shekete kariba sakara. Every sickness, every infirmity that has been eating your money, every cancer, I command it to dry from your roots. Kila roho ukimwi, I command it to dry from your roots. I curse you and I command it to dry from your roots. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every sickness. You don't to if you're sick, mami bwana sick ya leo napokea uponyaji. Sasa kuita watu hapa mbele. Tuendelee kusoma hadi kwa mgonjwa. Katika jina la Yesu Kristo. I want to release the power of God. This gospel is the gospel of power. This kingdom is the kingdom of power. As we serve the Lord, He gives us power to heal the sick. And today, every sickness, every infirmity, I'm gonna go.
satisfied.